Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language na tayari tumeshajifunza baadhi ya vitu katika video zilizopita. Na leo katika video hii tutakwenda kujifunza kitu kingine ambacho ni kuhusu numeric data types and literals katika Python. So nitafungua faili yangu hapa kuweza kufahamishana pale panapohitajika kufahamishana kwa kupitia katika kodi zetu, basi tuweze kuandika hizo kodi na kuweza kuelewana vizuri. So jina la faili yangu nitaita numeric underscore data types, okay, .py. Click enter, then baada ya hapo tuingie sasa katika mada husika ambayo tumekusudia leo. Ni kuhusu numeric data types na literals. Kama nilivyotangulia kusema, unapotengeneza variable, tulivyofahamishana katika video zilizopita, tuliweza kuona the way Python ilivyokuwa rahisi jinsi ya kuweza kutengeneza variable. Ni rahisi sana, ni just kuandika tu jina la variable yako, then ukaweka sawasawa na ukaassign value yako katika hilo jina la variable yako, na tuliona katika video zilizopita the way ambavyo unaweza kufanya hivyo. So Python ni tofauti na language nyingine. Language nyingine kama vile Java, ili kuweza kudeclare variable, basi lazima uweze kuweka data type ya hiyo variable. Hiyo variable lazima iweze kutambulikana kuwa itakwenda kuhifadhi aina gani ya value ama data. Kama ni integer ama float ama ni string, basi lazima uweke ile data type. Lakini katika Python, automatic interpreter anakwenda yeye mwenyewe kuangalia data type ya hiyo value ambayo imehifadhiwa katika hiyo variable. Kwa mfano hapa tumetengeneza variable yetu ya room na tumeassign value ya 27, ambao hii ukiangalia value yetu ama data yetu ni integers. Okay? Maana yake hii room imehifadhi value ambayo ina data type ya integer. Automatic tukienda ku run programu yetu, interpreter kipitia tayari anakwenda kuangalia hii value imehifadhiwa hapa ni data type gani, na tayari inaweza kufahamu kuwa hii ni integer. Haina haja ya kuweza kuandika int room kama ilivyo katika language nyingine kama Java. So ni simple na ni easy kuweza kuandika kodi za Python. Kama nilivyotangulia kusema katika video za awali kabisa, Python ni language ambayo ni simple na English ambayo inafahamika, inatumia maneno just ya kawaida tu na ipo straightforward. So kama unavyoona hivi. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu kuwa numeric data type zipo za aina mbili kubwa, ambazo ni hiyo integer ambayo ni int, na kuna float ambayo ni decimal number, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo kwa mfano ukiwa na namba nyingine, mfano tujalie ni dola sawa na 23.5. So tupo na dola ambayo value yake ni hii. So moja kwa moja hapa interpreter akipitia tukirun programu yetu, anaona hapa kuna value ambayo ipo katika hali ya decimal number. Kwa hiyo moja kwa moja inatambua kuwa hii data type yake ni float, na hii juu huku kwa vile ni integers number, kwa hiyo moja kwa moja inatambua kuwa hii ni integers. Kwa mfano tunaweza kuandika hapa joto sawa na -12. Kama kuna joto ambalo lina value hii, haya, lakini just tuweze kufahamiana tu. So tumeweka hapa integer nayo, lakini ina minus. Bado hii ni integers, japo ina negative, lakini bado ina stand kama ni data type ya integers. Nadhani umeweza kupata idea kitu gani hasa ambacho nimekusudia leo kukufahamisha. Kwa hiyo numeric literal zinakuwa zinaandikwa, zinakuwa katika whole number, ama pia zinakuwa katika hali ya float kama tulivyosema. Kwa hiyo unaweza kuwa na whole number ambayo haina decimal, kama hiyo variable ya room hapo imehifadhi whole number, na vile vile unaweza kuwa na namba ambazo zitakuwa na decimal, na hizi zinatofautiana katika operations mbalimbali. Kwa mfano tulipokuwa tunafanya katika hizi file nyingine, unatengeneza variable, tunahifadhi string, kwa moja kwa moja pale inaenda kutambua hii ni data type fulani. Na hata ukifanya operations zako sometimes zinaweza zikaleta utofauti kidogo katika ufanyaji wako, sababu pengine umefanya kitu ambacho hakiendani type za hizo value zako. Kwa lazima uhakikishe unazingatia data type ya hizo values na hizo variable ambazo unakwenda kutengeneza katika program zako. Na kuna njia ambayo unaweza kuitumia. Kuna function hii ya type ambayo itakuonesha wewe value fulani ama data fulani ni data types gani ambayo imekusanya. Kwa mfano hapa nitatengeneza hiyo function data type
Hii ni function ambayo built-in function, just sisi tunaiita tu, tayari ipo, tunaweka argument yetu na tayari inatupa majibu data type gani ambayo tumeweka ndani ya hii function ya type. Kwa mfano mimi hapa nitaweka 34. Hii data type hii ni integers, okay? Kwa nikirun, nikisave hapa, nikiweza kurun programu yangu, okay, hatujaweka print, so acha tuweze kuweka print hapa. Okay, then to save, to run, na moja kwa moja tumeona data type yetu ya int, tumeonyeshwa kuwa hii 34 ni data type ya integers. Na tukiweka mfano hapa 23.5, nikisave moja kwa moja hapa nikirun, basi tunaona data type yetu ni float. Kwa hiyo moja kwa moja interpreter anakuwa anatambua pale tunaporun programu yako kwa variable hii imehifadhi value ambayo ina data type fulani. Na pia hapa nina uwezo wa kutumia tu just variables zangu, mfano hii joto, nitasave, kirun hapa, moja kwa moja imetoka data type yetu ni integer ama int katika value ambayo imehifadhiwa katika variable hii ya joto. So nadhani umeweza kuelewa kile ambacho nimekusudia kufahamisha kuhusu numeric data types and literals, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufahamu data types ya values ambazo zimehifadhiwa katika variable fulani. Asante sana, tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine. Kama una maoni yoyote, una maswali yoyote, naomba uniwekee katika sehemu ya comment na nitaweza kupita nayo, tutaweza kudiscuss huko. Kile ambacho hujakielewa hapa, basi unaweza ukaniambia huko na tukaweza kuwekana sawa. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, na share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Tutakuwa tunajifunza Python programming language kidogo kidogo hadi kuweza kufikia kiwango kikubwa cha uelewa wa language hii ya Python na kuweza kudevelop vitu mbalimbali. Asante sana.